Ya, salama salama rafiki zangu, jamaa zangu wapendwa, kanali ya GCW4 Media. Lelo kunja kucha ewa ari ayo ichafuka sana, kachafua Erdelizo Classic. Kan kwamba javi Erdelizo Classic di volta, di tipu kan kuja tena upya. Erdelizo Classic kasoela masemo mengi kuhusu muzika au sanaa ya muzika ya Kimwani, kamba yankwaribwa sana na wasimana wali kulidai kwamba wasanii au makantoro wa Sambi. Konta kinani, kamba wasimana kamba wajua muzika wa Kimwani, muzika wa kitendo wa Kimwani wangusanganya vinu vingi sana ambavyo savi usikana kwamba utendo wa muzika wa Kimwani au muziki wa Kimakonde. Meshi kamba Erdelizo omi ni kuja di volta kwa majeni wa rozi wa suma na njira. Omi sasile muzika ila ninya mala kwamba kamba ni wapiti senjia na wapi nafasi wa suma na wali upongoro wa Sambi wazidi tuonesa na wali kukisa. Meshi wa suma na wali kuonesa wankuonesa mabadiliko mabaya katika muzika wa Kimani. Sambi bidi ni ingile kati ni mwenye ni wa rozi muzika wa Kimani kuimbiwa javu tendua javu. Erdelizo Klasiki ni moja wepo wa makantori wa cool sana, watende vini vyema sana, vini muzika bora sana Msimba da Praya. Na tukijua kwamu ndimunu wa kwanza kutenda video kwa lidadi pale petu Msimba da Praya na muziki wake ukiwa titu kamba siriwala ni yao tumane. Ndi msanii moja wapo atende kolabu na No DK, muziki wao El Ghost Meo Style, muziki wa vibrari sana upenya na mbika abdelegadu mzima muziki wa vibrari. Na ni msanii moja wapo aje kitenda muziki asuyu pale katenda dana di kamba siriwala, kamba sidani tu tichadinyu, akamba nikumbuse tena muziki wa vibrari sana muziki wa Kimwani. Na ni msanii noyo alikuwa na nkurudia tena wasima na muziki wangu pote za akamba wasima na muziki wangu poteza kankua atajia wasima na wawira kiwepo Mr. President ambaye ni Rico Classic na kiwepo opa Diamond wa Musimbo Tiger Limbu Mr. Paul Young titipu wewe wasima na kamba wa muziki wangu muziki wa Kimwani omi ni lidae likonta kina ni Major Delico Classic kamba konta kina ni konta yake ya muziki yao nisikiliza albamu zao na kasikiliza EP zao pia muziki kankona cover Kimwani wasanganyanga vinu vingi sana ambavyo havihusikana. Sambia saka ajao onyeshe njia na aloze muziki wa Kimwani wa ajavi. Atangaza suku ya kuja kamba omimu nilindie mu Dezembru au 2023 kimvee mu Janeru na nkuja sifiji pale asaka ajena EP au asaka ajena albumu atinamba kujua kinu kamba chimeje Erdelizo Classic kasema na akinonjesa kipande cha muzika nomi ni mtailani ambo jia kamba so muzika wake ila muzika wanshirikisha kwa njote sikirizea abajaye usinifise muka na mbilu kweli pendo kwako kisa na mbilu kweli homi nijiwe Homi nijiwe Usinifise muka na mbilu kweli upendo kwako kisa na mbilu kweli homi nijiwe Homi nijiwe Ambaje avyo ndi muziki wa wenye na kipande chengine ndichi Makusudi numari kuna bora uvunje lile penzi letu Kufunga safari kushindwa tokulaya kwa mama kwetu Basa tana kwa jirani nanga kwa safunguo za nyumba yetu Eizi pasio kamba muziki yake complete na da soki wanshirikisha tu basi kama mwenye mmoja wa mwita Big Spark kulawa kisanga ina maana kata ya aba sambi kamba si namba kutenda muzika complete wa Kimwani javi kamba vya nichi kitenda mida ile yo nishirikisha nomi kwa kuwa na munu mkuu nisije nikingatalia na producer ni kuharibu negosio yangu niko na bwana nitashauti na shauti no zizi niona kwanza niwapaishe aba japo musikie don vya jimbiwa aba tu kamba vya tisikie javyo ende Erdelizo Classic kamba ni mpeleka No DK makono mwenu No DK paje katina muziki vibrari sana na mashabiki wa No DK kwa mwa wa kushtumare au wazoelea kumuona na Erdelizo daire Erdelizo kandei au Erdelizo kasakwimba sami kwa majibu kaja kwa kupitia kwa njia ya media na akisoea masemo kaamba kwamba ni Rudi Denovu ni jeni wafundi wasoma na muziki wa Kimwani hasa komentario yako na like para maendeleo ya kanali yetu bila kuliwa la novyo Erdelizo Classic tikuja hapa kwa onse mu kanali yetu GCW4 Media kuojiana javyo mkutende interview kara kara na aswele masemu wake mbele yenu mashabiki mkisikila au wapendwa kanali ya GCW4 Media mkiwa Nomi Jove Scientista presentadori wa kanali ya GCW4 Media asante sana.